ukisoma neno la Mungu linakujanga kwa manabii kama mimi. Na ilikuja kwa Yeremia. Wele kabo la Yeremia, chobo wele bandu wababo pa Israel. Baleke buyuta. Kache kabo wole la basi, ne pa Israel iba muloka, na hacha Misri wara kika kulia kama tete Misri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hey, karibu tata. Nuno nga kwe kala nano, kwe kale kube la buu nabi. Mimi naweza kutabiria. Huyu mtoto anaenda kwa anaenda kushinda Ruto kwa makari. Amen. Amina. Amen. Huyu ndugu wangu ataoa bibi ndio atakuwa kilema, lakini huyo bibi atakuwa mnono. Amen. Semeni haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Na tata wewe unaitwa nani? Naitwa Amara. Amara. Yes. Wewe unabii wa Mungu unanionyesha kwamba unaenda kuolewa kwa Profesa. Amen. Profesa tajiri zaidi. Ambaye ako na makao. Amen. Amen. Bwana atafiwa. Pastor ngocha kwa. Anda kuoleka kwa Profesa. Amen. Anda kuoleka kwa Profesa na rate mimi nishamwoa kitambo ni pipi yangu. Na basi sasa wewe ni bwana wake. Mimi bwana, mimi bwana. Ah, huyo ni nabii wa Mungu amesema. Sasa wewe basi ni Profesa. Profesa mimi mwenyewe nauza mayai. Unauza mayai? Eh. Basi wewe umesomea uprofesa, lakini kwa vile umeamua tu kuuza mayai. Nimesomea uprofesa acha wakati mimi mwenyewe niliacha nasari. Class 1 nikaenda jaribu kwenda na 1 ikakata. Ndapata profesa. Sasa basi wewe sio profesa. Mimi si profesa. Basi sasa huyu sio bibi wako. Roho wa Mungu amenionyesha kwamba yeye aka anaenda kuoleka kwa profesa. Ndapata magari mingi sana. Sasa kama nabii ame. Unataka mimi nifanye nini? Omwami kalo malomo. Omwami kalo. Omwami bachi zokola mabula ita. Amen. Basi omwami kalo malomo. Amen. Sio kesa tayari. Paki hapo. Sana kukubolela bubi kweli. Amen. Sasa takane murusia bubi kweli. Asante. Amen. Okay.